Na mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media, kumbuka unapotazama hiki kipindi basi kama hauja subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili uwe mtu wa kwanza kabisa. Leo hatuna pupa, tunaenda tu pole pole. Wanasema pole pole ndo mwendo, haraka haraka haina baraka. Ndio maana nimekuletea kipindi cha Saka Saka Talanta moja kwa moja hapa leo na mgeni wangu ambaye ningependa awafahamishe majina kamili, kisha tutaendelea. Mambo vipi? Salama. Kwa fiti kabisa. Kwa fiti. Jina langu naitwa Lazar, lakini jina la usanii natambukana kama Ango Trimber. Ango? Ango Trimber. Ango Trimber. Ango Trimber. Trimber. Right. Kama unatizama hivi sasa, karibu sana. Ndio unajua ni pole pole tu kila kitu, lakini mpenzi mtazamaji hakikisha una subscribe Kangwana Media ili uwe mtu wa kwanza basi kupata mambo ambayo yanatendeka duniani kote moja kwa moja. Trimber. Yes. Ango, umesema ni Ango Trimber. Ango Trimber. Eh, yeah, gumu lakini. Sasa karibu sana kwenye Saka Saka Talanta. Nataka kutufahamishe mtazamaji pale safari yako ya mziki ilianzia wapi na ilianza mwaka upi na yupi aliweza kukuvutia zaidi katika safari hii ama katika mziki. Safari yangu ya mziki ilianza nikiwa tu mtoto mdogo tu. Nilifahamu kuwa naweza imba pia naweza act. Kwa kanisa letu pia na kaanga kanisa linaitwa Msarero Israeli. Hapo tukiwa na camp meeting huwa tunakuanga na hiyo kitu inaitwa concert. Kama unasijua concert. Najua concert. Kanisa letu ndio lilikuwa la kuwa la popea kabisa katika mambo ya concert. So mimi nilikuwa huko ndio nilikuwa nashirikana nikiakti ma concert. Nikagundua hili jambo pia nilifanya liwe kubwa. Then mambo na kuimba nilianza wakati kulikuwa kuna hizi makrusade. Kwanza kabisa katika high school nilisoma Kurio Mego SDA. Nilikuwa napendanga mambo na CU, mambo kuimba huko kabisa. Kuna wimbo nilikuwa napenda, huo wimbo unaenda pengine milimani utani tumani ende mapondeni, pengine mapondeni watakani. Kumbe nayo naisaimba. Kumbe hata mimi naweza kuwa msanii. Nilikuwa naongoza CU na mimi nilikuwa na vibe kabisa kwa shule. Sasa nikagundua pia naisaimba. So nikakuja nikamaliza shule form 4, nikaenda kaitimu, nikaenda nyumbani. Sasa tukakuja tukakutana na vijana wa mtaa msimu wa corona huu. Sasa vijana wa mtaa tukakutana na akina Penikila, 254, akina Musumari. Wow, King, Musumari, oh, namjua. Kifon King, na director wetu huyo Emmanuel. Nikakutana wao nikamwambia nilikuwa nafanyanga concerts kanisa na pia nafanyanga kitu fani fani hapa hivi. Mnaonaje tukikuja pamoja tuungane ili tuunde kipindi fulani tuweze kuwa tuna act kama awe, watu wengine tuna act kwa TV au wana act kwa TV. Wakakama hapo, huyo director wetu anaitwa Manu, akakama hapo na storyline. Oh, yaka ni ka script. Ka script. Ilikuwa inaitwa, nadhani tulianzia ilikuwa inaitwa Rife Interference. Yaani chinsi maisha pale kwenye kunywa pombe, fitina fitina, mambo na hizi machama za kina mama. Tukaanza huko. Nakuja na hiyo storyline ilikuwa inaitwa Rife Interference. Hivi nyoro. Tukaanza kuiact. Mara ya kwanza tuli act, kipindi ya kwanza ikakuwa imepopea. Subscribers tukakuwa nao wakachangamuka. Tulikuwa tunatafuta unachua saka saka huko na huko inachaza kibaba. Tukasaka saka wakafika karibu 300. Wakasema wakatutua makosa, turn taking, scenes, sifanya tunachukua. Hapo tukaanza kujifunza hadi tulipofika sasa hivi. Amazing. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba upo katika kuigiza ama ni katika usanii wa wimbo mpaka hivi sasa? Unaimba nyimbo ama ni kuigiza? Kwanza namshukuru Mungu. Si rahisi hivi mtu uwe na vipaji viwili at the same time. So saa hii nafanya kuact na kuimba pia. Au unafanya viwili tu? Haya, sasa katika kuimba unaimba nyimbo gani? Kuna labda unaimba nyimbo za secular, wewe ni nyimbo za injili, labda bongo,
genge una imba nyimbo zipi labda? Nyimbo za injili ndizo naimba sana, ndio siko kipaumbele. Kwanza hii modern gospel naipenda sana. Hata nyimbo hata local naziimba pia. Lakini msanii mwenzangu akiniita niambie ninataka collab hapa, nina nyimbo wimbo wa secular lakini kukwe na kamungu Mungu kindani. Ndani na safanya All right, asante sana mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media. Kumbuka ni ndani ya Saka Talanta, na hii leo ni naye Uncle Trimber ambaye anatuelezea safari yake ya muziki na vile vile kuigiza. Lakini kumbuka unapoendelea kutazama hakikisha una comment moja kwa moja. Uncle Trimber, yes, katika safari hii ya muziki na vile vile kuigiza, ama nataka tu tuanzie safari yako ya muziki sasa. Wimbo wa kwanza uliitoa lini? Wimbo wa kwanza ilitoa msimu wa corona. Kulikuwa unasimulia juu ya corona. Saa ikanibidi niliona kwenye hii corona imetuchukua mbio mbio. Ni afadhali nitoe wimbo ili kesi kitufikia. Tuache habari nyuma, tulikuwa tuna exist. Nikautoa wimbo unaimba juu ya corona. Ulikuwa wimbo upi labda kama unakumbuka, ama najua una ile sauti? Hebu tufanye testing pale kwa mtazamaji. Oh, ulikuwa unaenda hivi. Kuna chandari meshuka Kenya, tuaria. Kuna ugonjwa umeshuka dunia, tuaria. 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 Mungu utuponye. Yani tukiwa wengi ndio sauti inaingia. Waenda hivyo. Kwa hiyo mara ya kwanza ulikuwa unazungumzia kuhusu janga la COVID 19. Aha. Alafu mwisho mwisho kifungu cha mwisho kinaongelea juu ya sheria za corona. Sheria tusifuate, na wa mara kwa mara, ebuka mikusanyiko, tuikomeshe corona. Yani pia ilikuwa ni mafunzo kwa watu ambao walikuwa na kutazama, ambao virusi vya COVID ama virusi vya corona ambavyo vilikuwa mara nyingi vinasababisha ugonjwa wa COVID 19 vilikuwa vimeathiri watu wengi sana. Haya, sasa ulipotoa wimbo huo, watu walikuwa wameupokea kivipi pale kwenye mtandao wa kijamii? Najua kama ulikuwa na channel ya YouTube, kama ulikuwa pale Facebook ulipoweka ngoma yako, watu walisemaje? Watu walisema kasi iko poa na wakasema ukiendelea utaenda mbali. Tu watu waliupokea huu wimbo wakiwa na ile changa. So ni kama ilikuwa tu maombi. Mtu akiimba huo wimbo ni kama anaomba, yuaomba Mungu amsaidie. Waliupokea vizuri wakasema kasi iko sawa. Uncle Trimber, swali lingine. Yes. Umekuwa pale kanisani vyema kabisa, unaigiza na vile vile unaimba. Kanisa ilikusaidia nini, ama kanisa imekusaidia nini katika talanta yako ya kuimba na vile vile kuigiza? Kanisa imenisaidia mwanzo. Watu wote wamsaidika na kanisa. Nikiimba huko kanisani nafanya praise and worship. Nikiwa kanisani kanisa lote la changamuka. Pia pastor wetu akiwa na mkutano nje anazanichukua lunch, pia anazaninunulia. Hiyo ni kawaida. Biblia inasema mahali unalima ndo unafuna. So akichori kanisa limenisaidia juu. Kama sio kanisa, maombi ya kanisa singekuwa hai hadi leo. So kanisa imekupatia, imehakikisha imekupatia ufadhili pale. Yes. Right, mpenzi mtazamaji ndani ya Kangwana Media, leo tunafahamu mawili matatu kumhusu Uncle Trimber moja kwa moja. Lakini kama hauja subscribe basi Kangwana Media, haya yote yanakupita. Na kidogo nataka tukimbia pale mawili matatu, tuzungumzie kuhusu sasa safari yako ya muziki. Kumekuwa na changamoto, na tuelezee changamoto na vile vile umezikabili namna gani, changamoto ambazo umezipata.
changamoto mtokale tu pale zipo changamoto zipo katika muziki sasa ukijaribu kuunda wimbo kuna mwenzako anaweza kuambia aje huu wimbo hauendani au ingizani na kufikiria sasa kama kuna wimbo niliunda ulikuwa unasema kuhusu Mungu aniinue kutoka chini anichukue juu sasa huu wimbo kuna watu wengine nasema huyu unaimba wimbo uendani au utaenda bali ni mchezo tu uko nayo lakini mimi kindani niko na ile hamu ya kusema kwamba Mungu anishike mkono nami niwe kama wengine. Changamoto pia ingine, ukiwa unaunda huo wimbo, ama tuseme ukiwa unaunda muziki. Unaweza tafuta mtu wa kuchezea picha ama keyboard. Inabidi unamnunua. So mtu anasema siwezi kuja kupigia keyboard. Na mimi kidogo ndo nachifunza keyboard. Siwezi kupigia keyboard. Siwezi kubalance sauti yako. Hapana. Lazima ununue mtu. Kama hawa tu naenda natafuta kama kuna mjamaa anaitwa Ronnie B. Na mtafutanga anakuja ananichezea keyboard. Nacheza na unda wimbo. Lazima uingize mkono ndio wimbo. Sasa tukizungumzia hapo katika pesa, mara nyingi wewe mwenyewe unapotumia pesa zako kujaribu ya kwamba unatoa labda nyimbo na vilevile unaigiza vipindi. Kuna faida ambazo umepokea kutokana na wewe umekuwa ukitumia pesa zako wewe mwenyewe? Kwa nyimbo naona faida. Basa wetu kuna akienda mkutanoni huwa anatupeleka mkutano. Sasa mkutano unasapata kuna wageni huko wageni wakuu unapewa hata 1,000, unapewa 2,000, labda unapewa transport. Kwa wimbo naona matunda huko na namshukuru Mungu. Kwa kuact pia YouTube channel yetu ndio imeanza kuleta matunda after a long struggle. Wamepita wengi. Haitaenda kuwa. Endelea tu. Sasa kwa acting group channel yetu ndo after long struggle ndo sasa tutaenda kupata matunda ndo YouTube yetu sasa imefika mahali tutaisapata matunda. Right, ombi lako kwa mtazamaji wa Kangwana Media kabla tumalizie ni lipi pale? Kiangalia pale. Mimi ningependa ombi letu kwa Kangwana TV ningependa kuomba kuwa na channel